ujumbe wetu kwa neno la Mungu siku hii ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tofauti na ya pekee sana, siku ya Ijumaa Kuu, ikiwa mambo mengi sana yaliweza kufanyika. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa 15. Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika thamani ya mateso au mauti ya Yesu Kristo. Thamani ya mauti au mateso ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimesoma hili neno, nikaanza kujiuliza, kwa nini mauti au mateso ya Yesu Kristo yawe na thamani katika maisha yetu? Ni kitu gani kilicho nyuma ya uthamani wa mauti au mateso ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kuna vitu vingi sana vilivyo nyuma ya mauti au mateso ambayo Yesu Kristo aliyapitia kwa ajili ya maisha yetu. Ni mambo makubwa na ya ajabu ambayo yaliweza kufunuliwa wakati Yesu akiwa pale msalabani. Ni mambo ya ajabu na ya kutisha ambayo yaliweza kutendeka tofauti na watu wengine ambao walikuwa wakisulubishwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nilivyosoma Biblia, Yesu hakuwa wa kwanza kusulubishwa mahali pale, kwa sababu inatueleza hata ile siku ambayo Yesu amesulubiwa, kulia kwake na kushoto kwake kulikuwa na wanyang'anyi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hiyo inatuonyesha kwamba Yesu hakuwa wa kwanza kusulubishwa mahali pale, hakuwa wa kwanza kutundikwa katika ule mti, lakini walikuwepo watu wengi ambao tayari yamkini walikwisha kusulubishwa katika ule mti. Lakini kwa nini kulikuwa na utofauti wakati Yesu yeye amesulubishwa pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yaliweza kutokea yale ambayo yaliweza kutokea wakati Yesu amekata roho? Tukienda kwenye neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 27. Mathayo 27 mstari ule wa 45. Neno la Mungu linasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Mstari wa 51, nitamka hapo kwa mstari wa 51. Biblia inasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kujiuliza, hizi ishara zilikuwa na maana gani? Biblia inapozungumza kwa habari ya giza ilikuwa inazungumza kiasi gani? Nikakumbuka kwamba kabla ya Yesu kufa msalabani, wanadamu tulikuwa chini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba walikuwepo watakatifu waliosimama, lakini bado mauti ilikuwa na mamlaka ndani yao, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa na uwezo wa kuiondoa ile mamlaka ambayo ilikuwa imemshikilia mwanadamu. Ndio maana Yesu wakati anakata roho, Biblia inazungumza kwamba kukatokea giza. Maanake giza ilikuwa ni ishara ya vita kati ya Yesu na shetani, namna kuweza kumuondoa mwanadamu aliye mtakatifu ili aweze kumiliki na kumtoa katika mikono ya adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ishara nyingine ambayo tumeiona hapa
ni kwa habari ya pazia la hekalu kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, inaeleza kwa habari ya hekalu, kwa habari ya hema takatifu ambalo lilikuwa limetengenezwa, limejengwa, ambalo ile hema takatifu lilikuwa limetengwa. Patakatifu pa patakatifu palikuwa pamewekewa pazia, ambapo haikumpa ruhusa mtu yeyote kuweza kuingia patakatifu pa patakatifu, na badala yake aliingia kuhani, na kuhani alikuwa haingii kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka kwa mwaka anabeba yale makosa ambayo wana wa Israeli wameweza kuyafanya, anayapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake umefanya dhambi, inabidi uende kwa kiongozi wako na kumwambia kwamba nimefanya 1, 2, 3. Naye kuhani kwa wakati huo huo hawezi kwenda moja kwa moja patakatifu pa patakatifu. Ni lazima awe na maandalizi. Yamkini labda kama tuseme aliingia mwezi wa kwanza patakatifu pa patakatifu, ukafanya dhambi mwezi wa pili, maanake ile dhambi utatembea nayo mpaka mwakani tena mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo ilikuwa ni changamoto. Tunaona ni namna gani ambavyo ilikuwa ni tabu watu kuweza kumkaribia Mungu. Lakini Biblia inazungumza kwa habari ya pazia la hekalu kupasuka. Maanake kila mtu anayo neema kwa damu ya Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu na kumweleza Mungu kila ambacho anatamani aweze kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupasuka kwa pazia la hekalu, maanake Mungu sasa aliyekuwa ndani ya hekalu atoke sasa ndani ya hekalu, atembee na kila mtu, akae katika mioyo ya wanadamu, na ambapo akishakaa katika mioyo ya wanadamu ndipo ataweza kuzungumza na yeyote kwa neema ya damu ya Yesu Kristo. Kila mtu sasa aende na Yesu kazini. Kila mtu sasa aende na Yesu kwenye biashara yake. Kila mtu sasa aende na Yesu kwenye huduma yake. Kila mtu sasa aende na Yesu kwenye vikao vya familia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila mtu akapokea neema ya kutembea na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendeleo wa ajabu ambao Mungu alitupa. Ni neema ya ajabu ambayo Mungu aliweza kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ishara nyingine ambayo tunaiona ni tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema likatokea tetemeko, ardhi ikatikiswa, miamba ikatikiswa, makaburi ya watakatifu yakaweza kufunguka na watakatifu wakaweza kutoka. Yesu alikuwa anatangaza uhuru wa watakatifu wake. Alikuwa anatangaza uhuru kwa watu wake. Watu ambao tulikuwa tumeshikwa, watu ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kufurukuta, watu ambao tulikuwa tunatumia damu za wanyama, ambazo hizo damu za wanyama hazikuwa na namna yoyote kuweza kutushindia, zilikuwa zinafunika. Bwana Yesu asifiwe. Tukapokea uhuru wetu katika Kristo Yesu. Tukapokea uhuru wa ukombozi, wa kuweza kumtafuta na kuwa na ujasiri kwa Mungu ambaye tunamwabudu. Haleluya. Lakini wakati nimetafakari hizi ishara, nikasema, je, hizi ishara zinatupelekea sisi kama wana wa Mungu ni nini tuweze kukitafakari? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani ambavyo vinatufanya tuweze kutafakari baada ya hizi ishara zote, baada ya mambo haya yote kuweza kutokea? Je, ni kipi ambacho Yesu Kristo anatukumbusha jioni ya leo? Ni kipi ambacho tunapaswa sasa kukitazama na kuona kwamba kwa hiki tunapaswa kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nimeliona ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha. Yesu alitusamehe pale msalabani. Hakujali ni mambo mangapi ambayo tuliyafanya. Hakujali ni vitu vingapi vibaya ambavyo tuliweza kuvifanya. Lakini Mungu alitusamehe pasipo kuangalia udhaifu tulio nao,
pasipo kuangalia matatizo au pungufu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Alitusamehe hivyo hivyo. Ukienda kwenye Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno tuliyosoma, kama Mkristo au kama mwana wa Mungu, kusamehe ni lazima. Mwambie jirani yako, kusamehe ni lazima. Mwambie kusamehe ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imeeleza wazi pasipo kuficha ya kwamba tusiposamehe sisi, hata sisi pia tuwezi kusamehewa. Kwa hiyo kama tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu, na sisi pia ni wajibu wetu kuweza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaja kugundua kwamba kwa sababu shetani anajua kwamba iko siri katika msamaha, tunapoachilia na kusamehe, anajua sisi tunapokea ukombozi. Ndio maana Wakristo tulio wengi tumebanwa katika eneo la kusamehe. Watu tulio wengi ni kweli tumeokoka, tunampenda Mungu, lakini linapokuja swala la kusamehe na kuachilia, limekuwa ni changamoto katika maisha ya Wakristo tulio wengi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujajua thamani ambayo Yesu aliweza kufanya pale msalabani. Ni kwa sababu hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, bali tunaishi kwa yule aliyetuokoa na aliyetufilia pale msalabani. Hivyo kama tunaishi kwa sababu yake, kama yeye ambavyo aliweza kutusamehe, hatuna sababu ya kuacha kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumejikuta kwamba kuna vitu vingi Mungu hawezi kuvifanya katika maisha yetu. Ni kwa sababu tu ndani yetu tumembeba baba, umembeba mama, umembeba mjomba alikunyima ugali, umembeba shangazi yako akukulipia ada, na ndio maana tunakuta tunamnyima Mungu nafasi anayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kukaa katika moyo ambao haujui kusamehe, moyo ambao haujui kuachilia. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anapochukua nafasi, hahitaji miungu mingine iweze kupata nafasi. Anapochukua nafasi katika moyo, hahitaji mtoto wako achukue nafasi. Anapoingia katika moyo wako, hahitaji shangazi yako aweze kukaa kwenye huo moyo, bali ni yeye mwenyewe aweze kukaa ndani ya huo moyo, aweze kutawala na kufanya vile ambavyo yeye anataka. Kusamehe. Kumekuwa na vita katika maisha tulio nayo. Mioyo ya kusamehe imeondoka katika maisha ya wanadamu. Vita ya mtu na mdogo wake imekuwa ni jambo la kawaida. Vita kazini, bosi na mfanyakazi wake imekuwa ni kawaida. Mchungaji saa nyingine hadi muumini unamkazia mpaka mchungaji, unamwekea kinyongo mpaka mchungaji. Kwa sababu gani? Alikuonya utaki kuachilia. Unamwekea mchungaji kinyongo, unahama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya mioyo ya kujiinua, mioyo ambayo haitaki kushuka na kusema kwamba haijalishi nimekwazika kwa namna gani, lakini kwa ajili ya Yesu ambaye nimembeba, nina kila sababu ya kuachilia ili Mungu aweze kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumekuwa na vita kila mahali. Vita ya mzazi na mtoto limekuwa ni jambo la kawaida. Mzazi na mtoto imekuwa ni jambo la kawaida. Iko wapi mioyo ya kuachilia? Mzazi wako alikuonya juu ya jambo fulani au juu ya tabia fulani. Kwa sababu tu unaipenda ile tabia, umemkasirikia mzazi wako. Hautaki kuonywa, hautaki kuzuiliwa chochote. Unamwona mzazi wako kana kwamba yaani si chochote, kiasi kwamba umeweka nafasi mbali na yeye umemweka kule, kana kwamba si mzazi aliyekuzaa. Iko wapi mioyo ya kusamehe? Iko wapi mioyo ya kuachilia ndani ya kanisa?
Mume wako amekukosea ni sawa. Umegundua kwamba amekusaliti. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako amekukosea sawa. Umegundua kwamba amekusaliti. Lakini swala la kusamehe limekuwa ni changamoto. Yaani unaona ni bora muendelee kushindana, maisha yaendelee kuliko kusamehe. Kwani wewe kuchagua kwamba nisamehe ili amani irudi ndani ya nyumba, au tuendelee kushindana, tuzidi kuigawanya na kuitupa mbali, kuipasua hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msamaha niwe ni lugha yetu kama wana wa Mungu. Msamaha iwe ni maisha yetu. Ni kweli yapo yanatokea yanaumiza moyo, lakini kwa msamaha tutapona. Kwa msamaha familia zetu zitapona. Kwa msamaha huduma zetu zitapona. Kwa msamaha taifa letu litapona. Kwa msamaha ulimwengu utapona. Kwa nini? Katika msamaha kuna moyo wa huruma ambao unaingia ndani ya mtu, na huo moyo wa huruma unaleta kitu kinaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake upendo ukitawala, msamaha ni kitu cha kawaida. Huruma ikitawala ndani ya ndoa, ndoa zitakuwa na amani. Huruma ikitawala ndani ya huduma, maisha yetu yatasogea. Huduma zetu zitasogea. Na kila tulicho nacho kitasogea, kwa sababu amani ipo, msamaha upo, na ya kwamba kuna mioyo ya kusamehe na ya kuachilia. Yesu anaketi katikati yetu. Haleluya. Niulize leo, kifo cha Yesu kikukumbushe. Kama kuna mtu ambaye alikuwa bado umembeba ndani ya moyo wako, jitafakari ndani yako. Tafakari namna ambavyo Mungu alitutoa kwa ajili yetu, ikupe sababu ya wewe kuweza kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho kinatutafakarisha juu ya mauti au mateso ya Yesu Kristo ni upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Tunapozungumza upendo wa Mungu tunazungumza kitu gani? Au tunapozungumza upendo wa Mungu tunazungumza kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu haupimwi kwa mambo ambayo yanaonekana. Upendo wa Mungu haupimwi kwa kuangalia maisha tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu haupimwi kuangalia idadi ya majibu ambayo ametujibu au hajawahi kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua kwamba Wakristo tulio wengi, tunapoona kwamba yamkini tumekwama katika changamoto fulani, tunapita katika wakati fulani mgumu, tunadhani kwamba upendo wa Mungu haupo kwenye maisha yetu. Kuna jambo umemlilia Mungu kwa muda mrefu. Umemlilia Mungu yamkini kwa habari ya ndoa. Umemlilia Mungu kwa habari ya biashara. Umemlilia Mungu kwa habari ya watoto. Ya kwamba Mungu hajakujibu kwa wakati ambao wewe ulitaka. Unaanza kupunguza spidi yako kwa Mungu na kuona kana kwamba Mungu hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu kuyatoa maisha yake pale msalabani ni upendo tosha kwa ajili ya maisha yetu. Ni majira tu ambayo tunapaswa kuvumilia. Ni majira tu ambayo tunapaswa kusubiri ili tuweze kuona baraka za Mungu zikitembea katika maisha yetu. Lakini Mungu kuchelewa kujibu maombi yetu nisifanye kuona kana kwamba Mungu hatupendi. Ile ya kwamba mimi bado sijajenga nyumba, ya kwamba Mungu mimi hanipendi. Hapana. Nilikuwa natamani kampuni, sijapata kampuni na wengine wana makampuni. Mungu mimi hanipendi. Unaingia unyonge ndani ya moyo wako kwa kupima upendo wa Mungu kwa mambo ambayo. Lakini kumbe upendo wa Mungu haupimwi katika mambo ambayo yanaonekana. Unapimwa katika mambo yasiyoonekana. Namna ambavyo aliweza kutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Akaenda kule mbinguni kutuandalia makao. Anasema pale ambapo tunaketi, pale ambapo yeye anaketi, na sisi ndipo ambapo tunaketi kwa imani. Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani za watu wengi zimepungua kwa sababu kuna eneo ambalo limemfanya aone kana kwamba Mungu hampendi. Ajione kwamba yeye si chochote, si lolote, wala si vyovyote mahali popote. Ile kwamba hauna kazi nzuri ambayo ulitamani.
haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Nataka nikutie moyo. Ile kwamba haujafikia ndoto ya biashara yako haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Ile kwamba huduma haijafikia ukubwa ambao unatamani uweze kufika haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Hata kama wengine wanafungua huduma leo, kesho wana watu 200, wewe una miaka 20, bado na watu 50, jitie nguvu kwa Bwana, kwa sababu Bwana anakupenda na anakuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba kipawa chako unaona kwamba ni kidogo, wewe unakiona ni kidogo. Unaona watu wengine mbona wanaimba wanakuwa maarufu. Kwa nini mimi niko hapa tu? Kwa nini mimi Mungu ananitumia hapa tu? Hapo utukufu wa Mungu utakufuata na siku moja utasimama ukauthibitisha Mungu. Ile kwamba biashara yangu ni ndogo, napata faida kidogo. Mbona Mungu watu wengine anawapendelea hivyo? Mbona watu wengine Mungu anawabariki hivyo? Isikukatishe tamaa. Katika hicho kidogo upo utukufu ulio mkuu ambao utakapofika na wewe zamu yako Mungu atakukumbuka. Haleluya. Kaza kumpenda Mungu. Ongeza upendo wako kwa Mungu. Ya kwamba Mungu haijalishi. Haijalishi leo ananiambia kwamba nimechelewa kupata mtoto. Haijalishi leo ananiambia huduma yangu haisogei. Haijalishi leo ananiambia ndoa yako haina amani. Haijalishi wananiambia wewe leo unaimba tu hata ujumbe unachoimba, lakini ninakuamini Mungu ananipenda ya kwamba kwako kuna kusogea utukufu hata utukufu. Haleluya. Najua zamu yangu ikifika na mimi Bwana ataniinua. Najua wakati wangu ukifika na mimi nitayasahau yote. Lakini tusimpime upendo wa Mungu katika mambo ambayo yanaonekana. Kwa sababu ni rahisi sana ukampima au nikampima Mungu katika mambo ambayo yanaonekana. Kuna majira yanafika na kuwa ni rahisi kuachana na Mungu pale ambapo Mungu hajafanya kwa wakati ambao mimi nilitaka aweze kufanya. Lakini kumbe majira ya Mungu ndio majira sahihi. Mungu anajua nikikupa gari leo nitakusumbua tu. Nikikupa hiki hapa leo kitakutenga na mimi. Kwa Mungu kuna namna anaendelea kutengeneza hali yako ili kuweza kupokea vilivyo bora zaidi. Watu wengine hawakupendi. Watu wengine wanakudharau. Ile kwamba Mungu anakupenda, kuna saa atakutambulisha. Kuna saa atakuketisha katikati yao. Utashangaa kwamba nimeweza kufikaje mahali hapa. Kuna saa Mungu atakuingiza mahali ambapo wewe mwenyewe utashangaa, nimefikaje mahali hapa. Kuna saa Mungu atakusimamisha mahali ambapo utashangaa mwenyewe, nimewezaje kusimama mahali hapa niliposimama. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mtu ni shahidi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni shahidi wa maisha yake. Kuna mahali ambako Mungu ametutoa. Kuna mahali ambako Mungu amenitoa. Kuna saa wanasimama nikijiangalia nasema hivi ni nini? Na mimi hata wewe kuna saa kama ukiangalia nasema hivi ni nini? Maana kuna mahali ambako Mungu alikutoa kwa sababu ya upendo wake, akakuleta karibu na yeye. Na alipokuleta karibu na yeye, haukubaki kama ulivyo, ndio maana upo ulivyo leo kwa sababu ya upendo wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo upendo wa Mungu umetubadilisha. Upendo wa Mungu umetutengeneza. Pamoja na kwamba tujapata vya mwilini ambavyo tunavihitaji, lakini upendo wa Mungu uko ndani yetu. Pamoja na kwamba tujapokea yale ambayo ni kiu yetu, pamoja na kwamba tujaweza kuyapokea yale ambayo tunatamani, lakini upendo wa Mungu uko ndani yetu, nasi tunasema kwamba hatutapungukiwa. Haleluya. Haleluya. Upendo wa Mungu ni ajabu sana. Kuna sababu ukianza kutafakari nakosa mwisho wake. Kwa sababu hakuna anayeweza kuelezea upendo wa Mungu akamaliza. Hakuna ambaye anaweza akaandika habari za upendo wa Mungu akaweza kumaliza. Hayupo. Kwa sababu pumzi tulio nayo ni upendo wa Mungu. Uhai tulio nayo ni upendo wa Mungu. Wokovu tulio nayo ni upendo wa Mungu. Nafasi tulizo nazo ni upendo wa Mungu. Ikiwa upendo wa Mungu kwa ndani yetu, hatutaogopa. Haijalishi majibu yetu yanachelewa.
lakini hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio upendo ambao kanisa la Mungu linapaswa kutembea. Na ndio upendo ambao kama wana wa Mungu ambaye Yesu alitufilia msalabani tunapaswa kutembea nao kila siku. Iwe ni lugha yetu, upendo wa Mungu iwe ni maisha yetu, kwa sababu upendo unatuweka pamoja. Upendo unavumilia. Haijalishi mimi changamoto nilizo nazo, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo ambao umeweka ndani yako, una uwezo wa kuvumilia na changamoto nilizo nazo. Kwa sababu ya upendo ambao Kristo ameweka ndani yako, unanitia moyo hata pale ambapo ninakuwa nimechoka. Ninapochoka huwezi kuniambia atajijua mwenyewe. Lakini kama pendo la Kristo liko ndani yetu, liko ndani ya kanisa, liko ndani ya huduma, hakuna kitu ambacho kitatufanya tukamwacha mwingine nyuma. Tutabebana kwa upendo, tutanyanyuana kwa upendo, tutashikana mikono, tutasogea kwa upendo, tukimtafuta Kristo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kingine ambacho nikiona cha kuweza kutafakari kwa habari ya mateso ya Yesu Kristo ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishampokea Kristo kama wana wa Mungu, ni namna gani tunatafuta kumpendeza Mungu? Ni namna gani tunatafuta kufikiri kama Mungu? Ni namna gani tunafikiri kufanya kama vile Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaanza kutafakari kanisa tulilo nalo leo. Nikaanza kutafakari maisha tulionao leo kama Wakristo. Kanisa la leo au Wakristo wa leo, ni rahisi sana kusema kwamba nimeokoka, lakini ukweli kwamba maisha tunayoishi si maisha ambayo yanamwakilisha mtu ambaye anamjua. Ni kwa nini? Wengi tunajifariji kwamba Yesu alimaliza yote msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatuoni ndani yetu kumtafuta Mungu. Hatuoni sababu ya kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu Yesu alimaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni sababu ya kuishi sawasawa na Mungu, ni kwa sababu Yesu alimaliza yote. Hatuoni sababu ya kutafuta utakatifu, ni kwa sababu Yesu alimaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kiasi kwamba hofu ndani ya kanisa imeondoka. Ni kweli tumeokoka, lakini swala la kudanganya limekuwa ni swala la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunaitwa tumeokoka, lakini swala la kuiba limekuwa ni swala la kawaida. Swala la kuumiza wengine limekuwa ni swala la kawaida. Ingekuwaje kama Yesu na yeye angekataa kufa msalabani, tukabaki kama tulivyokuwa? Tungekuwa tusingefika mahali tulipo. Lakini kwa sababu ya ile huruma, kwa sababu ya kutamani maisha wanadamu aweze kuishi sawasawa na Mungu, ndio maana aliweza kuyatoa maisha yake ili ule Mungu wake uweze kuingia ndani ya mwanadamu. Na unapoingia ndani ya mwanadamu, mwanadamu naye aweze kuishi kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba kiasi kwamba tumebebwa na kauli za ulimwengu huu ya kwamba unaishije bila kudanganya. Yaani maisha yanaendaje bila kuwa na wapenzi watatu? Maisha yanasogeaje bila kuchepuka nje ya ndoa? Imekuwa kana kwamba ni sifa kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaona kwamba kuchepuka ni sifa, kuchiti kwenye ndoa yake ni sifa, kuwa na kiburi ni sifa. Yaani mtu anasema kwamba yaani kiburi changu sinichanganye takutibua. Yaani mtu anazungumza kana kwamba si mtu ambaye anajua. Swala la kuwasema wengine vibaya kama kanisa ilikuwa ni kawaida. Vijana hello. Swala la
swala la kawaida ndani ya kanisa. Tunaimba kwaya, ni swala la kawaida. Lakini Mungu anapotaka tuishi maisha ya kumpendeza yeye, maanake tuishi maisha ambayo Mungu aliweza kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa namna ya mwanadamu, aliishi duniani kama mwanadamu, aliweza kushinda dhambi, na ile neema ya kuweza kushinda dhambi iko ndani yetu, ambayo kila mwana Mungu yuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zingine sio swala la kwanza kubembelezana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano uzinzi. Kuna saa nyingine sio swala la kwanza kuingia kwenye maombi kuomba hivi. Kuna saa nyingine ni kukimbia tu. Yaani ni kutokufika kwenye eneo husika ndio usalama wa maisha yako. Lakini umefika kwenye eneo la tukio, unasema tu Mungu kwa kweli kanisamehe, unajikuta umeingia kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi zingine hatuna namna ya kuziombea. Ni kweli tunaoweza kuziombea na Mungu akatusaidia kuziacha. Lakini saa nyingine kama unaona nguvu yako ni ndogo kuweza kushinda, usiende kwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe. Boyfriend kakuita nyumbani, una uhakika ukibana huko utafurukuta. Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika utatoka, unayo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zingine sio za rohoni, ni za mwilini tu, kwamba ameniita sitaki kwenda, na kwamba sijaenda ndio usalama wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba una Yesu ndani yako, wewe sema Mungu nisaidie, naenda hivyo, unisaidie tu nishike mkono kwa kweli asinishawishi. Ni ngumu kwa sababu mwenzako yupo kwa ajili ya kukuangusha. Ni ngumu kwa sababu upo kwenye mtego. Ili uweze kutoka kwenye huo mtego unahitaji akili ya ziada kuweza kuvuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji maarifa ya kuweza kukusaidia kuvuka hapo. Na maarifa ni kwamba uizuie miguu yako isinyanyuke kupata uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya Mungu kuweza kuyakimbia baadhi ya mambo ambayo yanatutenga mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni changamoto, mfano mtu una biashara yako. Una biashara yako, labda say biashara labda ya kushona. Unasema ili niweze kuitangaza biashara yangu ikajulikana, ni lazima nimvalishe mtu maarufu aliyoko duniani, ndipo biashara yangu iweze kutangazwa, iweze kujulikana. Kwa hiyo unajikuta katika speed ya kuwa karibu na yule mtu wa duniani, unajikuta umevutwa na umemwacha Mungu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Una biashara yako fulani, labda biashara ya vipodozi unafanya biashara yako. Unataka ili biashara yangu iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ni lazima ili bidhaa zangu waweze kutumia mtu fulani maarufu ambaye ni wa duniani huko. Katika kukimbizana kumtafuta yule mtu na kuwa karibu na huyo mtu, nguvu yako inaweza kushindana na yeye. Unayo nguvu ya kutosha kuweza kumtawala yule mtu. Kwa sababu kuna vitu vingine tunajitafutia matatizo. Mwambie jirani yako, vitu vingine tunajitafutia matatizo. Lakini kumbe hapo watu ulio nao ni 20 ni 10 unaofahamu, wanaweza kufanyika baraka na sababu ya biashara yako kuweza kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakafanyika sababu ya huduma yako kukua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwingine ni mtumishi, anaamini kwamba ili huduma yangu iweze kufika mbali, iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ni lazima niite mtu fulani maarufu aje abudu hapa, kwa sababu ana followers wengi kwenye mtandao, waweze kujua ya kwamba na hapa ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kutafuta nafasi ya kumtafuta yule mtu, tumejikuta kwamba tuna concentrate na wale watu na tukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli una ndoto za biashara yako kuongezeka. Ni kweli una ndoto ya huduma yako kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini hao ulionao, iwe ni 10, iwe ni 20, wakati wa Bwana ukifika, huyo mtu ambaye unamtaka aje kanisani kwako atakuja na utajiuliza amefikaje. Kwa hiyo kuliko kuanza kukimbizana na mtaka fulani, wapo wala duniani sinajua.
na mimi siwajui. Unatamani kwamba aje kwenye huduma yako, aje kwenye biashara yako. Yamkini ndio anaweza akawa ni sababu ya huduma yako kutambulikana na watu. Lakini kumbe bado ni wakati wa Bwana. Bwana bado anakutengenezea msingi wa wewe kuweza kusimama ili uweze kuwafikia watu wengine zaidi. Ni utukufu ulioje wewe kusimama katika nafasi ya Mungu na kusimama Mungu mwenyewe ajitolee utukufu kukutambulisha kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba unaopako, Baba yetu anatuambia kila siku. Ile kwamba unaopako, haijalishi kila mtu anaruhusiwa kumwombea. Haijalishi utumie hiyo nguvu unavyotaka wewe. Ni vitu ambavyo tunajikuta kwamba tunaenda sasa katika mwili na kumwacha Mungu ambaye yeye ndio anatupa maelekezo. Kwa sababu mambo ya Mungu ni mambo ya mipaka. Mungu anakuambia hapa uende na pale usiende, hapa uzungumze na hapa usizungumze. Lakini tunajikuta tunazungumza kila kitu na kujikuta tumekwenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kila mahali kiasi ambacho tunajikuta kwamba tumeenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kumpendeza Mungu ni maisha ya kusikiliza sauti yake. Ni maisha ya kumsikiliza Bwana anataka nini. Ni maisha ya kujua nyakati ya kwamba wakati huu natakiwa nifanye nini. Ni maisha ya kuyajua majira kwamba wakati huu ni wakati wa kukusanya, ya kwamba wakati huu ni wakati wa kutawanya, ya kwamba wakati huu ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ujue wakati ulio nao. Ni ujue wakati nilio nao ili niweze kumpendeza Mungu. Ile kwamba wengine wanaolewa, mimi bado sijaolewa, pamoja na kwamba umri wangu ni mkubwa, nisinisumbue ndani yangu. Kwa sababu najua Mungu kwa majira yake mwenyewe ataruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba wengine wanapakata watoto, mimi bado sijaweza kupakata mtoto. Sijapata mtoto. Nimekata tamani kwa hapo. Hilo lisifanye nikatutoa na kwenda mbali na uwepo wa Mungu. Lakini tukimsikiliza Mungu, tukakaa katika uwepo wake, hata kule kusubiri, hatutaona kana kwamba ni kazi kusubiri. Utaona kana kwamba miaka 10 iliyopita, kana kwamba ni mwaka mmoja au siku moja iliyopita. Kwa sababu umesubiri katika uwepo wa Bwana. Umesubiri katika uwepo wa Jehova. Na Jehova anakutia nguvu na kukuimarisha. Amen. Maana katika kuingojea ahadi ya Mungu sio swala jepesi wakati mwingine. Kuyangojea majira ya Mungu sio wakati mwingine, sio wakati mwepesi. Kwa sababu kuna wakati wa kudharauliwa, kuna wakati wa kuonekana si chochote. Lakini jioni ya leo nataka nikutie moyo. Ikiwa unapita kwenye majira ambayo unadharauliwa, ikiwa unapita kwenye majira ambayo huduma yako inadharauliwa, unapita kwenye majira ambayo vipawa Mungu amekupa vinaonekana kama si chochote, mwamini Mungu anakushindia. Haleluya. Jambo lingine ambalo linitafakarisha kwa bali tunapokumbuka mateso ya Yesu Kristo ni uthamani wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wa damu ya Yesu. Ni namna gani au kwa kiwango gani damu ya Yesu ina thamani katika maisha yetu? Ziko damu za wanyama, ziko damu za binadamu, ziko damu za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni damu. Hatuwezi kusema kwamba sio damu. Zote ni damu. Lakini kinachotofautisha damu ya Yesu na damu zingine zozote ni ule uthamani au vitu ambavyo damu ya Yesu imebeba. Ikiwa damu zingine haziwezi kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika mara moja msalabani. Na sio hivi karibuni, ni muda mrefu. Yesu alikufa mara moja. Lakini nguvu ile ile ya damu ya Yesu ambayo ilimwagika wakati ule, ndio nguvu ile ile ambayo bado inaendelea kutembea mpaka leo. Uwezo uliokuwa ndani ya damu ya Yesu kipindi kile Yesu anakufa msalabani
Ndio uwezo huo ambao mpaka leo bado unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Neema ile ambayo damu ya Yesu ilibeba kipindi kile, ndio hiyo neema ambayo mpaka leo bado inatembea katika maisha yetu. Ni tofauti na damu zingine, tofauti na damu za wanyama, tofauti na damu ya ng'ombe, tofauti na damu ya ndege, tofauti na damu ya kondoo. Biblia inatueleza kwamba damu zilikuwa zinafunikwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ya ng'ombe, ile damu ya wanyama, ile damu ya ndege haikuwa na uwezo wa kuweza kuiondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilikuwa haiondolewi, lakini ilikuwa inafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akatafuta ni namna gani inaweza kuiondoa hii dhambi, isifunikwe tena, isiwe kiporo tena, na badala yake iweze kusafisha na kuondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akashuka ili aweze kutukomboa, aimwage damu yake, ambayo kwa damu hiyo tunatakaswa, ambayo katika damu hiyo inaondoa makosa, ambayo katika damu hiyo inashughulika na chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha dhambi inaenda kushughulika na kuweza kukiondoa hicho chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii damu nyingine ilikuwa ilikuwa inashughulika tu na pale ambapo dhambi imefikia, lakini ilikuwa haishughuliki na chanzo. Mfano unaweza kusemea labda ni mti umekatwa tu kwenye shina, lakini ilikuwa haina uwezo wa kuweza kuchimbua mpaka mizizi kung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kizungumza hivyo naweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo hii damu ya Yesu ni damu yenye thamani, ambayo katika hiyo tunasafishwa, ambayo katika hiyo tumenunuliwa, tumefanyika wana, kiasi kwamba hakuna damu yoyote ambayo ilikuwa na uwezo wa kununua. Ndio maana watakatifu wa Bwana walipoondoka katika maisha haya, ilikuwa bado shetani ana amri juu ya maisha yao. Ni kwa sababu hakuna sadaka ambayo ingeweza kutolewa ikaweza kuwakomboa isipokuwa damu ya Yesu. Na ndio maana leo ni rahisi mtu ukaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda kwa mganga ukatoa kafara. Labda leo kaambia ulete ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda tena ni lazima utegemee kupeleka ng'ombe wawili. Baada ya muda tena utadaiwa ng'ombe 10. Kwa sababu gani? Damu ya ng'ombe haishughuliki na chanzo. Inashughulika na pale tu ambapo wewe unataka. Lakini haiondoi tatizo. Inalifunika tatizo. Na kama inalifunika tatizo, maana kuna wakati ile tatizo litainuka tena. Maana uwe na hakika kuna saa ile kafara itaisha nguvu na kesho utadaiwa tena. Leo utadaiwa ndugu yako huyu, kesho utadaiwa ndugu yako huyu, unajikuta umemaliza ndugu zako. Unamaliza ndugu zako baada ya kusema kwamba ndio nimemaliza tatizo. Ndio kwanza tatizo linaanza. Kwa unafika mahali tu unaomba kafara sasa ujue atamtoa nini. Kwa sababu ndugu zako wote wameshawatoa. Kwa sababu kama ni mali zote wameshamaliza huko. Uone sasa atakuwa kupeleka. Inakuwa ni matatizo sasa. Lakini damu ya Yesu, kafara ya damu ya Yesu, haijalishi ni kosa gani ambalo ulitenda, haijalishi ni dhambi gani ambayo ulitenda, lakini damu ya Yesu kwa tone tu inaweza kuondoa kila kitu, inaweza kufuta kila kitu. Hizi damu zingine zinaweza zikawa mapipa na mapipa na mapipa na mapipa. Bwana Yesu asifiwe. Zikawa mandoo na mandoo na mandoo na mandoo. Lakini damu ya Yesu ikaja tone na maiti. Tayari inakuwa imebadilisha kila kitu. Kama kulikuwa na magonjwa inatamka uzima. Kama kulikuwa na udhaifu inatamka ushindi. Kama kulikuwa na kushinda, Bwana anatamka kushinda. Kwa sababu ukisoma kwenye Ufunuo Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana. Kwa hiyo kama wana wa Mungu hatuna damu nyingine ya kujishindia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwazuia wale ambao wanaamini damu za wanyama. Hatuwezi kuwazuia wale ambao wanaamini damu za ng'ombe.
ili tuwapelekee elimu sahihi ya damu ya Yesu Kristo. Tuambie kwamba iko damu ya Yesu ambayo hatuwezi kuipata kwa mtu mwingine yeyote, ambayo hatuwezi kuipata mahali pengine popote. Aisee, ukipata hiyo kwenye biashara yako, hauna sababu ya kwenda na ilizi. Aisee, ukipata hiyo, hauna sababu ya kwenda na ilizi kwenye ofisi yako. Aisee, ukipata hiyo damu, hauna haja kutafuta kibali kwa mganga, kwa sababu unapoibeba damu ya Yesu, automatic inaanza kuzungumza kibali, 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 upendeleo, upendeleo. Tena usio na masharti. Mwambie jirani yako, kibali kisicho na masharti. Ni kwa sababu inanena mambo mazuri, inanena mambo yaliyo mazuri. Haijalishi maneno gani umenenewa kwenye biashara yako, haijalishi ni maneno gani umenenewa kwenye huduma ulio nayo, kiasi kwamba umefika mahali umekata tamaa. Unapoingia na damu ya Yesu, ya kwamba Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani, ile ambayo inazungumza mema, inataka sasa iingie, ifanye vita na damu za wanyama ambazo zimetolewa. Utaiona nguvu ambayo itatembea kwenye hiyo kazi yako. Utaiona nguvu ambayo itatembea kwenye hiyo kazi yako. Utaiona nguvu ambayo itatembea kwenye hiyo huduma yako. Kwa sababu ya damu ya Yesu. Ndio maana hata shetani hakuweza kusaidia. Ndio maana hata shetani alipoiona damu, aliogopa. Kabila waachie watakatifu wa Bwana waende mahali ambako wanataka kupumzika, wakapumzike. Aache kuwasumbua na kuwanyanyasa, waende mahali pao pa raha pa kupumzika, kwa sababu iko damu ya agano, agano lililo bora ambalo tunaingizwa watakatifu wa Bwana, nasi umetufanya tunaketi katika ahadi zilizo bora. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Inahitajika imani yako, inahitajika imani yako kuweza kuamini kwamba damu ya Yesu ipo na inazungumza mema. Haijalishi ilimwagika lini, lakini kwa ile mara moja ilipoweza kumwagika, bado inanena mema kwa maisha. Bado inazungumza uhai. Na ndio maana hata leo tukiita damu ya Yesu tunaona matokeo. Na ndio maana tukiita damu ya Yesu iwe kwenye biashara, tunaona matokeo. Tunaona vitu vikiondoka. Tunaona magonjwa yakiondoka. Tunaona mapepo yakitii. Kwa nini? Damu ya Yesu si damu ya kawaida. Si damu ambayo kila mtu anaweza kuitumia bila mbana. Kuna wengine hawaigusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nasikiliza mahali fulani. Akasema kuna ajali iliweza kutokea. Yaani shetani anachoshughulika ni kwamba kama katikati yao kuna mtu ambaye ameokoka. Sababu kama mwana wa Mungu aliyookoka, damu ya Yesu iko ndani yako. Damu ya Yesu iko ndani yako. Maana damu yangu popote inapomwagika imeambatana na damu ya Yesu. Kwa kama kuna kafara ambayo ilikuwa imekusudiwa, ni nini ambacho wanafanya? Ni kufanya haraka zile damu isiweze kuchanganyikana na hizo damu zingine za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana inatengwa ile damu kwa sababu ni ya moto. Haishikiki kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ushukuru Mungu kwa damu yake. Maana namna ilivyo ya thamani hii damu, si rahisi kuweza kuchanganywa na damu zingine. Kwa sababu yenyewe kiingia kidogo tu, inabadilisha kila kitu. Inabadilisha utambulisho. Inabadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Ni kwa kiwango gani unaiamini damu ya Yesu? Ni kwa namna gani unaitumia damu ya Yesu? Unatumia kwa sababu mchungaji wako anaitumia? Ni kwamba ili uweze kufanya kazi katika maisha yako, ili uweze kufanya kazi katika maisha yako, maanake ni mimi binafsi. Kwa sababu Yesu anazungumza asemi kwamba alimfia mchungaji peke yake, alimfia kila mtu. Kwa hiyo kama alimfia kila mtu, unayo neema ya kutumia hiyo damu ya Yesu na ikaweza kuleta matokeo kwa maisha yako. Ni wewe kuweza kusimama na kusema kwamba haijalishi kwenye miungu yangu ya familia kuna damu gani zimemwagika, lakini kwa damu ya Yesu mimi nimetofautisha. Haijalishi ni sadaka gani umetoa,
lakini kwa damu ya Yesu mimi sio mmoja wao tena. Umetengwa, umebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki.